Wakati baadhi ya mashabiki wa Yanga wakionekana kutofurahia kiwango cha timu hiyo, kocha mkuu Pedro Goncalves amesema baadhi ya watu wanalalamika bila kujali kwamba timu inafanya vizuri. Vile amegusia ujio wa Abdelhamid Moalin kwamba halikuwa pendekezo lake, lakini anaamini kuwa ataisaidia klabu hiyo kufika mbali. Itakumbuka kwamba Yanga inaongoza msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 38 na ni kati ya timu mbili ambazo hadi sasa hazijapoteza mchezo wowote wa ligi, sambamba na Azam FC ambayo leo itaivaa Singida Black Stars. Kocha huyo raia wa Ureno ameeleza kuwa alipotoa Yanga mwishoni mwa Oktoba 2025, timu hiyo ilikuwa inasaka ubingwa 32 wa ligi kuu bara. Ilikuwa imeuanza msimu huu wa mashindano huku ikiwa nyuma ya Simba na Azam, lakini sasa pressure kwenye timu hiyo ni kubwa. Nikimnukuu Pedro amesema, ingawa kuna kelele nyingi zinazotuzunguka, lakini ukweli unabaki kuwa tulipofika hatukuwa juu ya msimamo, tulikuwa nyuma ya Simba na timu nyingine, lakini sasa tupo kileleni tukiwa na mabao mengi ya kufunga 32 na machache ya kufungwa ambayo ni 3 na hatujapoteza mechi yoyote. Hivyo tunaongoza ligi kwa sababu tunastahili. Tumeonyesha hilo uwanjani. Kwa sasa tunajiandaa na nusu ya pili ya msimu ambapo imebaki takriban miezi 2.5 na itakuwa ni kipindi kigumu sana kwa kila timu. Hata hivyo, kuwa juu ya msimamo ndilo lengo na si kufika tu juu bali kubaki juu, jambo ambalo linatupa kujiamini kuelekea mechi zilizobaki. Mwisho kunukuu. Ndani ya mafanikio hayo, Pedro alisema kuna upande mwingine ambao mashabiki hawaoni kirahisi, ni uchovu na changamoto za ratiba ngumu ya mechi ambazo wamekuwa nazo mfululizo. Kocha huyo alisema kuwa kwa muda mrefu wachezaji walikuwa wakicheza bila kupumzika, hali iliyowalazimu kutoa wiki maalum ya mapumziko ili kurejesha nguvu za kikosi hicho. Baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa kwenye majukumu ya timu za taifa kama vile Ibrahim Hamadi Baka walipata nafasi ya kupona, huku wengine wakifanywa matibabu maalum ili kurejea katika ubora wao. Alieleza kuwa kikosi hakijakamilika kwa 100%, lakini anaamini kadri siku zinavyosonga watazidi kuwa imara zaidi. Kuhusu presha, malalamiko ya mashabiki hasa juu ya sare mfululizo ambazo walitoa dhidi ya Azam FC kwa suluhu ya bila kufungana, TRA bila na Mtibwa Sugar sare ya bao 1-1 na upungufu wa mabao katika baadhi ya mechi, kocha huyo hakukwepa kuzungumzia hilo. Nikimnukuu, Pedro aliendelea kusema, presha ndani ya kikosi ni kweli ipo, lakini presha ni sehemu ya maisha ya kila siku. Tangu nifike hapa nimekuwa nikihisi presha. Yanga ni klabu kubwa, lakini sio pekee Afrika wala nchini, hivyo kila timu kubwa inaishi na presha na ni lazima tujifunze kukabiliana nayo. Hakuna anayefurahia sare, nasi hatufurahii kabisa, lakini ukweli ni kwamba sehemu kubwa ya sare zimetokea mechi za ugenini katika mazingira magumu sana, hasa kutokana na ubora mdogo wa viwanja. Mwisho kunukuu. Kuhusu wanaoifananisha Yanga ya msimu huu na ile ya msimu uliopita chini ya makocha tofauti, Pedro hakusita kuzungumza. Aliendelea kusema, na mnukuu, tunachofanya msimu huu ni kushindana na wapinzani wa sasa na si wa zamani. Wapinzani wetu ni Simba, Azam na timu nyingine zote. Hatuwezi kulinganisha hali ya sasa na msimu uliopita kwa sababu mazingira ni tofauti. Ni lazima tukubaliane na hali halisi ya sasa na kujiandaa nayo. Tunachopambana nacho ni ushindani wa leo.